Mambo vipi wadau, na karibuni tena kwa video ingine. Na kwa video leo nitakuwa naonesha jinsi ya kucreate package ndani ya Nuru programming language. So unaweza fungua ID yako. Mi natumia Visual Studio. Then kama uja install Nuru, nilifanya video moja nilivoonesha jinsi ya kuinstall interpreter yake, na nitaiacha pale kwa description hapo chini. Alafu before ujaendelea, unafaa umeinstall hizi packages mbili ndio ziweze kukusaidia kufanya code highlighting na auto completion na to snippets pale. Ndio kazi yako ya kudevelop ikuwe rahisi. So hizi extensions hapa ziko available kwa VS Code extension market, na moja inaitwa Nuru programming language, iliyotengenezwa na wale walitengeneza interpreter yenyewe ama language yenyewe. Then kuna hii snippets. So hii snippets inakusaidia kukusuggestia to snippets to vitu za kawaida zenye unaweza kuwa unaandika kwa program yako, kama kuandika if statements, kuunda function, hivyo. So ukitaka unaweza install zote mbili. Then wacha turudi hapa. Unaweza turudi kwa main agenda yetu sasa. So tunachofanya kwanza, nita create folder inaitwa src. Si lazima, ni mazoea yangu. Unaweza create hizo file za Nuru hapo directly, but niko na mazoea ya create folder inaitwa src ndio niweze kuweka ama kukusanya files zote zilizokuwa na code ndani kwa folder moja, but si lazima. So kwa src hapa nita create file moja yenye nitaita main.nuru, main.nr, yani nr cnt, chani rename nr. Kumbuka file extensions ya Nuru ni either nr ama sw, usisahau hivyo. So hii main.nr unafaa kuiona kama entry point, main entry point ya program yako. So hapa ndio tutakuwa tunatestia ile package yenye tumetengeneza. So ukishafanya hivi, tunaweza fanya testing tuone kama kila kitu iko shwari. So andika. So unaona hiyo imenimalizia ili neno hapa ama hii function hapa, nijue hizo extensions. So nitakuja niandike hapa, tuseme hello Nuru. Then nitakuja ni run, nitakuja niseme Nuru. Then jina ya file yangu which inaitwa main.nr. Then navyoona imeitikia kurun, maanisha kila kitu kwangu iko sawa. Nuru nimeinstall vizuri. Then acha tutengeneze package. So kutengeneza package, unaweza tengeneza file nyingine kando, na tuseme tunataka kuita ongeza. Tutakuwa tunaandika package yenye ile package itakuwa na function ndani yenye itakuwa inachukua nambari 2 inaziongeza, then inaturudishia. So kwa wale hawaelewi package ni nini, unawezaona kama mahali unapokusanya functionality zenye ziko common. For example, kama unaweza kuwa una deal na registration ya users, sema unafanya authentication system na una deal na users. So unaweza tengeneza package yenye iko na functionality zenye zina deal na users, zenye zina manipulate hawa watu. So unaweza tengeneza package kando, utengeneze hiyo functionality, functions na classes zake ndani, ndiweze kuzitumia nje kwa urahisi kuliko kuandika kila kitu kwa package moja, so ama kwa file moja. So package inatusaidia kusplit code base yetu kwa viungo vidogo ndio code base yetu ikuwe inaweza kusomeka. So kuna maneno unafaa ama kuna rules zenye unafaa kuzingatia before hujatengeneza package. So jina ya package yako inafaa kuwa sawa na jina ya file ya package yako. So unamaanisha nini? So nitakuja hapa, nita create file mpya, nitaita ongeza. Kumbuka tunatengeneza package ya
ya kuongeza nambari mbili, then inaturudishia. So nitasema ongeza .nr. Na kumbuka hii lazima ikuwe ndani ya the same folder, so unafaa kuiweka ndani. Kama iko SRC inafaa kuwa the same level na hii nini, na hii file nyingine yenye tutakuwa tuna test hii package yetu, so usisahau hivyo. So nitarudi hapa kwa kuongeza hapa ndani. So hii ongeza ndio itakuwa jina ya package yetu hivyo. So kuandika package ama kujiandikia package ni rahisi sana. So utatumia keyword yenye inaitwa package hivyo, then jina ya package yako. So tuliita aje? Tumeita ongeza. So kumbuka nimesema jina ya package yako inafaa kuwa inaambatana na jina hii ya file yako. So huwezi sema kitu kama hesabu hapa then utumie ongeza hapa. Hapana, unafaa jina ya file yako inafaa kuambatana na jina ya package yako. Then hapa ndani unafaa kuandika function yenye ni lazima uiandike hapo, na inaitwa under. So nitaandika under, then niseme unda hivyo, then nitaiwacha hivyo. So hii ni lazima. So kwa wale wamekuja kwa other programming languages, so hii ni sawa na constructor. So ukienda pale kwa Python inaitwa init, ukienda kwa JavaScript wanaita constructor. Yani kama umefanya programming kwa language zingine, hii ni sawa na constructor, so usishangae. Sasa hiyo lazima ikuwe hivyo na unaiacha hivyo. Unaweza andika kitu ndani, but sisi kwa sasa hatutaandika kitu ndani ya, ama hatuta define anything ndani ya hii function. So hii function na lazima iitwe under, alafu hapa ndani ndio tunaweza andika function zetu zenye tunataka tuweze kuziaccess kutoka nje, ama functions za package yetu. So ya kwanza tumesema tutaita ongeza. For example ndio tutoe confusion, nitaita acha niite add. Ndio nisitaki kuita ongeza tena, inaweza cause confusion kidogo, but unaweza ita hivyo, hakuna shida. So nita declare your function, sema add, then unda. So unda, kumbuka unda ni jinsi tunavyo define function ndani ya Nuru. So kama bado hujakuwa familia na Nuru, taacha kuna crash course nilikuwa nimefanya, nitaiacha hapo kwa description na documentation ya Nuru, which itakusaidia kukuwa familia na the language. Nuru si language ngumu sana, ni rahisi, unaweza ishika hadi na dakika kadhaa. So turudi hapa. So tuna define hii function yetu inaitwa add. So hii kenye itakuwa inafanya, itakuwa inachukua namba mbili. So tutasema tuseme a na b. So itachukua hizo kama arguments, then itaturudishia. So nitasema rudisha a plus b hivyo, then kuishi hivyo. So hii ni simple sana, ni function simple sana, inachukua namba mbili a na b, then inaturudishia jumla, ama inajumuisha namba hizo mbili inaturudishia. So wacha turudi hapa kwa main.nr. So hapa ndio tutakuwa tunatumia hiyo package yetu. So nitarudi hapa, ni import. So kuileta hapa ndani tunaweza tumia keyword fulani inaitwa tumia. So nitasema tumia ni sawa na kuimport. So tunatumia nini? Hiyo package yetu inaitwa ongeza. So unaweza jiuliza interpreter itajuaje ongeza iko wapi? So itaangalia kwa folder structure, the same folder structure, itaangalia hii file inaitwa ongeza, then ndani itapata hii ni package, then itaweza kufanya hiyo initialization yote. So tumia ongeza. So hii ndio jina yetu ya package. Kumbuka tuliita ongeza, na hapa tutairefer kama ongeza. Now tuendelee. So hapa nita declare function, ama nita declare variable
na nitasema kwa kutumia fanya, niseme result is equals to, so nitasema ongeza, hiyo ndio jina ya package. Ku access hiyo function yenye ilikuwa ndani utasema dot, then jina hiyo function yako tuliitaje, add, lazima ikue the same na yenye uliita hapa. So kama hapo ulisema ongeza, lazima useme ongeza tena hapa. Then hapa ndani lazima tuipatie hizo arguments zake. So nitakuja niipatie kama 4 na 5 hivi. Then after imefanya hivyo, itachukua hizo namba mbili, ijumuishe pamoja, iturudishie. So itarudisha hilo jibu ndani ya hii variable. So wacha tujaribu kuiprint sasa. So kwa kutumia andika, kumbuka andika ni mechanism ya Nuru ya kuprint kwa standard output ama kwa console ama hapo mali kitu mali unaweza ona. So naweza sema andika then result. So wacha turani tuone kama itarun. So ndarudi hivyo, sema unaona sasa imeweza kuturudishia jibu sahihi. So 9, so imechukua 4 na 5 ikajumuisha ikaturudishia. So unavyoona tumetumia packages kuweza kuandika hii functionality kando ya hii file yetu main. Unaweza andika yote ndani ya faili moja, but kumbuka project yako zinakuwa kubwa, itakuwa ngumu sana kusoma code yako. So ni practice mzuri kuweza kutumia hizi packages, kuweza kudivide, kugawanya functionality ama code yako, unagawanya kidogo kidogo kwa packages tofauti tofauti. So unavyoona ni rahisi. So kumbuka jina ya file yako ya package inafaa, ama jina ya package yako inafaa kuambatana na jina ya file yako yenye umeandika package. So usisahau. Then kwa hii file yenye unatumia kutesti ama hii main file, inafaa hii main file na hiyo package file yako inafaa kuwa kwa directory the same, ndio upatie Nuru iweze kutafuta ama kupata hiyo file yako kwa urahisi. So lazima zikuwe kwa folder structure moja, ndio ukikuja hapa kuitumia itaweza kuipata on the same directory. Sijui kama naeleweka hapo. So mali unatumia hiyo package yako inafaa kuwa kwa folder the same na mahali unapotumia hiyo package yako kwa urahisi. So umeona ni rahisi. So unatumia hii keyword inaitwa package, then jina ya package yako, unafungua mwili wa package, then hii anda lazima ikue. So tumesema hii ni sawa na constructor. So hii ni sawa na constructor. So kwa wale wametoka kwa languages zingine, so hii ni constructor. So lazima ikue inaitwa anda. Kumbuka lazima uiite anda. Then hapa kutoka hapo unaweza define ama unaweza andika functions mingi ama functionality mingi unavyotaka ndani ya package yako. Na ni hivyo. So asante kwa muda wako. Subscribe, like, kama uko na swali iache pale kwa comment section na nitafurahia sana kukujibu. So asante kwa muda wako, tuonane kwa video ingine.